Bana, wati mwandaya, jisunde kwa mrenga, jisunde kwa mrenga. Nilikuwa na mchapiaje. Nimisimi ndo niko lembeki jo. Good morning. Atatu bora kwanza siku zote jo msupe. Ta siku gapi? Tumevura siku zote na sama siku zote. Tangulini nikaka nyuma toka. Mwaza hata hizo. Wata mkijana kwa lembeki. Calm down. Hili sasa unapaza sauti. Tangulini. Mtoto wako akaibere. Uwana mtoto wako? Ni my son. Are you the mother? Of course I am the mother. Kai, na mtoka wapi? Sinyubani. Tumetoka mandakala. Gai, kinaongeanga hivyo hiki? Usinipitie mtoto hiki. Respect. Sia tutuangalia hivi ukadhani hatuna maika wewe. Oh my goodness. Tumedia lori huko. Darugo. Hizi ni funguo za lori hiki. Acha mambo zako. Achana na hizo mashagara. Nakwambia hizo mashagara ni za nini? Unasema mnaenda wapi? Si tunaenda Darugo. Darugo pande ya Thika. Si ndio kwani ni wapi tunaenda lori? Msafa hiyo kalenda trafika nao Darugo. Hata sikalele ni kuchangamuka, tumechangamuka. Unasikia kwanza ya Moroko. Ananiachia mrenga. Imagine. Wewe nadhani niko bia aje. Si umeze kanyakula. Mimi nakula nini ya mezi? Ama hivyo ndio mnafanyanga nyumbani? Hivyo ndivyo tunakuaga. Nani nampenda hivyo like my son. Bana. Nampenda hivyo hivyo. Mbona kumenuka hivyo? Mbona mnanuka mafuta ya kupika? Madam. Madam, kwa nini unatuzungumzia mambo mbaya? Mnanuka salad. Sio ni salad na sikia mkinuka ya kukaranga. Madam chwale. Ama mmebeba chakula? Kimodo kama hii dogo hivi inaweza toshia chakula chwale madam. Hapa huko vya party. Hapa. Gai hamnuki poa, mnuka mtu anaweza tapika kwa gari. Kwa bia. Kwanza hiki kikianza kuongea hivyo mtu anasikia kama gari imejaa na tujaja. Kwa bia sta sare hizo, nimesema mtu mjaza. Hawezi taka gai akiezi sikia vipi kaiba craft hiki. Madam, mbona unanitusia mtoto? Kumtusini, huyu sasa unamwita mtoto? Mbona unamwita hiki? Unamweka katika gari ya kivi. Nani yeye ni wa hawa? So hiyo mdomo inatafuna hivyo ni unadhani ni ya mtoto? So wewe unatakaje? Unajua unaweza tu advise. Can we discuss? Can we have a understand? Can we have a conversation? Okay, wewe unatakaje? Unajua ni vizuri mtu aende kwa unataka. Unatakaje? Darugo is almost 50 minutes from here. Na sijakata. It will be the worst 50 minutes of my life. So unatakaje? Wewe unaweza change ama utoe blouse ya juu? Sasa hadi unaniambia venye nitavalia mbalio. Kwani wasi kigoni? Sike ndo kimevuruta mafuta ya kupika. Nini? Sasa the best yangu, unajua hii nguo ni atake. Unajua hii nguo inaweza nunua gari gapi kama hizi? Sinunue. Like 6. Sinunue. Mbona isinuke hivyo? Anyway, I'm sorry. Mchagua nani ataenda? Tuwezi enda wawili. Madam, let me tell you something. Choose one. Let person. Me tell you something. Next time know how to deal with your crying. Guys, are you crying? Sasa huyu ni mtu anaweza ita client huyu. Nini na mimi hadi nikigonywa mrenga. Mimi hadi nikigonywa mrenga. Huyu mtu ananuka managu. Hadi ukibambuka inda mimi ndo naigonya. Na amevaa t-shirt ndani na hiyo yote sasa mbona amevaa t-shirt ama hivyo ndo mnamvaa t-shirt. Mbona mnakwambia naanza kusaba kofi wewe? Nitakusaba kofi. Mama vitambaa. Nitakusaba kofi unaniongeleaje? Unanigashaje? Unanigashaje? Mahubaka. Gari dogo kama hili na unatuambia nini? Takani. Tutoka sana. Hali imebaki kinuka mandazi.